ndio tulipata hiyo ripoti kwamba yeye Oyunge amepigwa risasi na polisi. Ndio tukangebia huku tukapata ukweli amekufa. Ndio tukaulishia wapi huyo mtu wa askari, tukaambiwa ako kwa sheli. Tukaenda pako kwa sheli ndio tukapata kweli ako. Walituambia tu huyu mtu alikuja na hiyo bunduki yake. Hakuongea na mtu, ila tu alikuwa na alianza kukatishia tu hiyo bunduki. Huyu msichana ndio akamuigino. Sasa akaanza kumtishia. Kumtishia yule msichana akatoroka. Ndio huyu ndugu yangu alikuwa anakaa karibu. Tu wale walikuwa ndani kwa kaunta wakasikia tu sauti. Kuangalia wakapata huyu amepigwa risasi. Jamaa akatafuta hiyo maganda ya risasi akatoka. Kufika kwa geti akapata watchman iko. Akamwambia nifungulie ama nikuue. Watchman akamfungulia akatoka akaenda. Vile tulisikia alienda yeye peke yake paka polisi akaripoti nimeua mtu. Tunataka serikali itulinde, si kutuua. Kama serikali inatumwa kwetu, inatumwa ichunge usalama. Si wanyama ni serikali inaua. Mambo ya kifo, hakuna mtu ambaye anatarajia ati kifo itakuwa siku fulani achipange. Kifo ni ya ghafla, ndio tunakubali. Mtu mwenye amefanya hii ni wa serikali. Sasa huyu mtu wao wacha wachukue hiyo chukumu, washughulikie matanga mpaka yaishe. Si mzuri sana, askari wanatutishia tu, wanatupiga marisasi, wanarusha rusa mazasi ovyo ovyo. Na kuna maaskari hapa Itumbe wamekaa zaidi ya miaka 10. Sasa tunaomba serikali ingilie na hao watu wapewe matransfer. Askari sana hapa, kuna wenye wamekaa hapa sana miaka mingi. Kaka huyo askari mwenye alimuua achukuliwe hatua kabisa, apelekwe kotini, afunguliwe mashtaka, afungwe kabisa na kasi yake hizi. Tunahuzunishwa sana kwa sababu tumepoteza mtoto ambaye alikuwa mtoto anajitafutia, na pia huyu mtoto hakuwa na hatia yoyote kwa sababu alikuwa amekaa katika baa yake mahali alikuwa anafanya kazi akipumzika tu na kuangalia wateja wake vile wanaendelea kunywa pombe. Na kisa kidogo, huyu mjamaa anaitwa askari alifika akiwa na bunduki pamoja na uniform, na akaangalia mahali amekaa na kumfiatulia risasi. Hicho kisa kimetushtua sana na tumesunika sana watu wa Sameta, na sana sana watu wa Itumbe hapa waangalie wale ambao wanapatia bunduki, na tena hata wale wengine wapime ubongo kuonekana kama wako sawa, kwa sababu kuna labda wale tuseme wenda wazimu wanapatiwa kazi na kumbe ubongo wao si sawa. Kwa hivyo kila askari yule anapatiwa bunduki lazima wao wanaangaliwa at least 3 times a year, waonekana kama wako sawa ama vichwa vyao vimeruka. Ikifika kitu kama saa moja jioni, askari wale wa Itumbe wanakuja wanaanza kuwashika kiholela holela na kuwapeleka kando ya barabara na kuanza kuwaitisha pesa. Pia wanaingia ndani ya mabaa na kushtua watu huko. Sasa watu wote wanahuzunika zaidi, na tena nasema mimi kama mkaaji wa Itumbe ya kwamba watu wetu ni wakarimu, kwa sababu kama ni sehemu zingine askari wangekuwa napigana sana. Wanauliza Cabinet Secretary Mr. Matiang'i aingilie jambo hili sana sana la huyu mtoto ambaye amekufa, kwa sababu huyu mtoto vile amekufa anahitaji haki yake, hata ingawa yeye amekuwa maiti. Hii imekuwa mara ya pili mtu kuuawa ndani ya baa hii. Mara ya kwanza kuna kijana ambaye alikuwa anafanya katika kaunta kwa kazi ajunge station yenyewe, lakini kisha kidogo akawacha kushika doria katika station akakimbia mpaka hapa kuja kuua huyu mtoto.